Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka pamoja wa Mataifa, bayonuwai ya mulikwa leo ndani ya Umoja wa Mataifa. Je, wafahamu umuhimu wake kwa maisha yako? Ungana nami. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mradi wa UNICEF wa kufundisha watoto upishi wa maandazi na mikate pamoja na chapati wawaibulia ndoto za baadaye. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Jordan ambako mradi wa shirika la kazi la Umoja Mataifa ILO umemletea kujiamini mwanamke ambaye awali aliona aibu kutoka nje kutokana kuwa na ulemavu. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Asante Masoi, nikusalimu leo Jumatano ya tarehe 30 mwezi Septemba mwaka 2020. Tuanze basi uchambuzi wa habari zetu. Mkutano wa ngazi ya juu wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa unaendelea leo mjini New York Marekani, na leo unajikita na swala la bayonuwai ambayo kwa muda sasa imekuwa ikiendelea kupotea na kuzusha hofu ya mustakabali wa viumbe vya dunia wakiwemo binadamu, mazingira na sayari yenyewe kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo. Kulikoni basi Flora Nducha na taarifa zaidi. Mada kuu inayojadiliwa katika mkutano wa leo ulioleta pamoja nchi wanachama wa Umoja Mataifa ni hatua za haraka kuhusu bayonuwai kwa ajili ya maendeleo endelevu. Miongoni mwa wazungumzaji wakuu wa mjadala wa leo ni Bi Elizabeth Mrema, katibu mtendaji wa mkataba wa Umoja Mataifa kuhusu masuala ya bayonuwai CDB. Nimezungumza naye kutaka kufahamu ni kwa nini swala hilo linapaswa kupewa uzito wa hali ya juu hasa sasa kuliko wakati mwingine wowote. Ni kweli kabisa kwamba wakati huu binadamu tumesimama katika njia panda kuhusu urithi tunawaachia vizazi vijavyo. Ushahidi wote wa kisayansi umeonyesha ukweli kwamba bayonuwai inapungua kwa kiasi ambacho si hakijapata kutokea, na shinikizo zinazosababisha kupungua huku bado zinaendelea kuongezeka. Kwa mfano, janga tulilonalo la COVID-19 limeangazia zaidi umuhimu wa uhusiano kati yetu na maumbile ya bayonuwai. Kuhusu zipi zingine zinaweza kuwa athari kubwa kama hatua zitochukuliwa wakati huu, amesema. Kwa sababu itapunguza uwezo wa bayonuwai na mifumo ya ekolojia kutoa huduma muhimu za kuendeleza maisha, kutoka usalama wa chakula, lishe kwa binadamu, ubora wa maji safi tunayopata kutoka kwa bayonuwai, ubora wa kanuni zinazofuata kuzuia wadudu au hata magonjwa. Tumeingilia mapori na hii imesababisha magonjwa kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu na kutoka binadamu na kusambaa na kujikuta wote tumefungiwa kama hivi ambavyo tulivyo sasa hivi. Na wanasayansi wameshatuambia 75% ya magonjwa yote haya ya virusi vijidudu kama vya corona yameibuka kutokana na wanyama wa porini. Kwa nini inakuwa ni vigumu kwa nchi kulizingatia hili na kulinda bayonuwai, kwa sababu inaonekana ni kwa faida ya kila mtu? Kwa kweli nchi nyingi na zote zinajitahidi sana. Nafikiri kinachokosekana, tunahitaji kupata kabisa utashi ule wa kisiasa, political will, kutoka kwa viongozi wetu wa juu kusaidia sekta zote zinazohusika. Moja, mbili, bado nchi nyingi zinatoa ruzuku kubwa au subsidies katika maeneo ambayo hayafaidi bayonuwai, zaidi inaharibu bayonuwai. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mradi uliondeshwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF umewezesha watoto kufungua mradi wao wa kuoka na kupika mikate, maandazi, kalmati hata chapati, na hivyo kuona angalau nuru ya maisha kwenye taifa hilo lilogubikwa na mizozo hususan mashariki mwa nchi hiyo. Arnold Kayanda anasimulia zaidi. Tupo nje ya duka la kuoka mikate mjini Bukavu, jimboni Kivu Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tunakutana na Aneli, mtoto mwenye umri wa miaka 14. Anasema akiwa darasa la 6, baba yake alifariki dunia baada ya kupigwa risasi mjini Uvira ambako alikuwa dereva. Mama yake hafanyi kazi na bibi yao ndio walikuwa na uwezo wa kusaka chakula
akipata wanakula, akikosa wanalala njaa. Nuru iliingia akisema, kisha saa ya pharmacy vilianza, baka nitia na mimi nikasoma. Sasa nilisoma pharmacy patisserie, nisefe katusejia na yetu kidogo, shi tukajichagulaka, tukenda angro. Tulisoma kuhibia mikate, tulisoma na tukaandika. Maresma, tukakia, tukafa pratik. Na hapa sasa tunamaliza na katusejia na kuvyenye tulianzisha mshi peke mikazi ya mikono. Hata kama tulisoma mikate, ile moya, tulisoma mikate me tukashanga tunakia bakia umavenye juu ya kukosa furu. Neli waliingia ubia na wavulana watano ambao wazazi wao waliwasihi kuwa waishi kindugu na wasigombane. Miongoni mwao ni Tuishi mwenye umri wa miaka 13 ambaye anasema aliamua kuhamia Bukavu kwa matumaini kuwa kaka yake anaweza kumpeleka shule na pia angeweza kujipatia kipato baada ya shule. Mimi nala mkavu suwi, bananipigia mabenye, bananipa benye 70. Bananipatia na tano zangu za kukula. Minaenda uzisha, sapo tuwe naisha, bananipatia luangu mwa kidogo. Wakati wananipatia le makuta, nina mtumia, kama na mimi nakosa lipapa, nina uza la mtumia. Wakati ndoto ya Tuishi ni siku moja aweze kupika mwenyewe maandazi, Neli yeye pamoja na kufurahi kuwa na study hiyo mpya anasema, umoja ni kitu kia maana. Sha mimi na mbaka Mungu atusaidie yake. Ile umoja yetu sipote na tuendelee vile kama takiaka atusaidia tukie kuwa na shie na yetu. Kwa napato saa ya sisi kwa sasa kesa Neli ni bibi ya ministre. Sikesa vile la vie ministre. Usikisa vile Neli aliwiniaka mwibi yake vya patisieri. Na mimi na kwa nitajangu wake basiki yake na miji nangu ilifikaka fasili fulani juu aliwiniaka mwibi yake vya patisieri. Punde basi ni mashinani, tunakutana na Nua Ultra Truth, mwananchi wa Jordan ambaye anatengenezea nyumbani sabuni za kuuza. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilika pilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org mkwaju.sw kwa ajili ya taarifa mbalimbali, makala kwa kina, picha na video. Mimi ni Asante Masoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo Jumatano. Kufuatia idhini iliyotolewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kikosi cha mpito cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, kuchukua hatua maalum za muda mfupi ili kutoa usaidizi kwa Lebanon na watu wake baada ya mlipuko uliotokea nchini humo mwezi uliopita, walinda amani wa UNIFIL tayari wamepiga kambi katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, wakiwa na vifaa mbalimbali tayari kutoa msaada unaohitajika. Aimidio Lotu basi na taarifa kwa kina. Ni usiku, msafara wa magari makubwa ya Umoja wa Mataifa yaliyosheheni makontena vifaa mbalimbali yanatafuta kufika mjini Beirut. Kisha jua limechomoza, msafara umewasili na sasa shughuli ni kushusha mizigo. Mingi ni mizito, mashine nzito nzito za ujenzi. Usaidizi wa UNIFIL ikishirikiana na jeshi la Lebanon ambao utatekelezwa kwa awamu tatu kwa muda wa wiki tatu utafanyika katika bandari na pia katikati mwa jiji la Beirut. Shughuli zinazolengwa ni kusafisha vifusi na pia kazi za ujenzi ili kuwezesha kurejea upya kwa shughuli katika bandari ya Beirut. Kanali Jean Fenon ni afisa wa operesheni wa UNIFIL, anasimamia ujenzi wa kambi ya muda ndani ya chuo kikuu cha Beirut. Anasema, normally this mission should start as... Kwa kawaida shughuli inapaswa kuanza kama ilivyotazamiwa Jumatano hii na tukamilishe kufikia tarehe 24 hivi ya mwezi Oktoba. Na katika wiki hizi tatu tunaishi hapa chuo kikuu cha Beirut ili tuwe karibu iwezekanavyo na bandari. In order to be so close as possible.
Milipuko iliyotokea Agosti 4 kwenye bandari ya Beirut ilisambaratisha asilimia kubwa ya bandari hiyo, maeneo jirani, na kuharibu maeneo huduma za afya, kujeruhi maelfu na wengine kupoteza maisha, huku maelfu wengine wakiachwa bila makazi. Tangu milipuko hiyo itokee, mkuu na kamanda wa kikosi cha UNIFIL, Meja Jenerali Stefano Del Col, alishaahidi kuwa UNIFIL iko tayari kutoa msaada wowote unaowezekana. Na sasa ni mashinani. Nua Altatrut, mwanamke huyo mwenye ulemavu kutoka Jordan, anaelezea jinsi mradi wa shirika la kazi la Umoja Mataifa ILO umebadili maisha yake. Awali nilipenda kubakia nyumbani kwa sababu ya ulemavu wangu. Sikupenda kutoka, hivyo nilitafuta kitu cha kufanya nyumbani. Nilianza kwa kutengeneza virembo, na kisha nikaamua kutengeneza sabuni, na kisha mirija, na hata ufumaji. Nilitafuta msaada mashirika mengi, na hivi karibuni zaidi ILO. Tulifundishwa mbinu za masoko na pia kutathmini ubora wa bidhaa zetu. Hii ilitusaidia kuboresha stadi na uwezo wetu. Nilifurahia sana mafunzo na nahisi naweza kukamilisha kitu, na sasa naweza kufanya kazi. Sihitaji kumtegemea mtu yoyote kwenye jamii. Asante sana Nuha Altatrut, na mimi ndo natamatisha habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org /sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Halikadhalika unaweza kupakua sauti hizo, makala, picha na video. Lakini vile vile basi tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN hii leo, hadi zinakufikia wewe popote pale ulipo, mimi ni Asante Masoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.